Yeah, be the MC, ndani ya mini bars. Wahenga ni wazee wetu wakale, kwa waliotutangulia mala pema wakalale. Huko walipo jue tunawashukuru sana kwa mafunzo yao kwetu na vyote walivyovifanya. Walivyotufundisha, tuliovishika ndo vinatupa miongozo kwenye mifumo ya maisha. Maana kauli zao hadi sasa zinatumika na kwa njia moja ama nyingine tunaelimika. Japo bado wapo wanaopuuzia wakidai kwamba katwa ziwezi kusaidia, na tumeshuhudia pabaya walipoishia, walopona kauli zao wamebaki kuzijutia.